Naitwa Juma Nature, jina la kisanii au Saa Nature napenda kuniita. Jina kamili ni Juma Kasimu Ali Mohamed. Muziki nimeanza mwaka 1992 na nimefanya albamu 5. Albamu ya kwanza ni Chanzo, ya pili Ugali, historia yangu katika sanaa toka nimeanza niko shule ya msingi Kurasini. Nilikuwa mwanzo kabisa nilikuwa kucheza soka, lakini baadaye nikaona kwa nini nisifanye music, kwa sababu ni muziki wangu nimeanza nikiwa chuo, nilikuwa nasoma madrasa. So ndio nikaingia rasmi katika muziki, nikatoa nyimbo ya kwanza ni Chanzo, na nyingine kwanza nilianza kwa kushirikishwa nyimbo nyingi za kushirikishwa kama Mtolize na Mabaga Fresh, wachuje nafaka kama ngoma unajua inaitwa Mzee Busara, na ngoma nyingine kama Tutoe Adhabu Gani. Kuna wasanii wengi sana ambao nimefanya nao na wote walihit. Baadhi ya wasanii ambao nilishirikishana nao ni kina Professor J, kina Lady JD, na watu wengi sana ambao underground ambao walikuja wakahit nilishirikishwa nao. Na mimi albamu zangu zilipata mafanikio sana, kwa sababu kipindi kile tunauza kupitia tapes tulikuwa tunauza kwa Muhindi store pale, tumeuza kopi nyingi tu kusema kweli, kabla muziki haujakuwa digital, maana kipindi kile sisi tunauza tape, ndio sikaja CD, na sasa hivi tena zinatumika flash. So muziki sasa hivi sanaa imekuja katika digital sector. Kimya changu ndio nimekaa muda mrefu kutokana na kwamba nilikuwa nataka kutoka na kitu cha uhakika. Kwa hiyo sasa hivi nimekuja upya, nadhani mwezi wa 3 nitatoka rasmi na albamu yangu inaitwa Sauti Moja. Hii albamu ina styles tofauti, na ndio maana ilichukua muda mrefu sana. Kuna bolingo humo, utasikia reggae humo, utasikia raga humo, utasikia vitu tofauti kabisa na miondoko ya kisasa hii. Wategemea kupata vitu vizuri sana kutoka kwangu, kwa maana hata watu ambao ni mwashirikisha ni wasanii ambao wakongwe na wasanii wengine ambao ni wachanga. Kuna ujumuisho wa wasanii tofauti, na hili nimeliangalia kutokana na kwamba game sasa hivi inapokwenda sikutaka tufanane, na siku zote ndio waga nafanya hivyo albamu zangu. Mimi nimejipanga, na ndio maana nakwambia nimechukua muda mrefu sana katika kutengeneza hii album, na ndio maana nimekuambia kuna watu ambao tunafanya nao collab huko ndani ambao tayari tushamaliza. Hapa sasa hivi zimebakia video 2 tu, lakini kila kitu kiko sawa. Huko kuna wasanii tofauti ambao nawashirikisha, nyimbo zitakuwa 16. Kwanza nitaanza kufanya EP and then nitazindua album yangu. Maona bwana, wasanii ambao tunafanya nao huko baadhi yao Faridi Kubanda, Stamina, Professor J na wasanii wengine ambao ni wachanga ambao bado hawajasikika kabisa. Kwangu mimi naona ngoma zangu waga simuziaji kusema kweli, kwa sababu kwanza ni mkongo. Ngoma zangu nyingi sana zinakuwa ni nzuri. Ushaona bwana, na watu walionunua kanda zangu au tape zangu wanakuwa wanaelewa kabisa ujio wangu uko vipi. Watarajie tu ngoma kali. Matunda cha kwanza kabisa kukaa karibu na watu, kwa sababu ukiona unafanya sanaa alafu umeandama tamasha watu wakafurahi wakaruka, hilo ni la kwanza, kwa sababu uwezo kwenda kwenye sanaa watu wamefurika hapo hawafurahi chochote unachokifanya. Kitu cha kwanza. Cha pili, imenisababisha nimejenga, nimeshakuwa na mashamba, au sio bwana? Yaani ni hatua ya pili ya maisha yangu kila siku, ambapo ninajivunia. Naweza nisifanye hata sanaa, lakini vile vitu nilivyokuwa navyo vinanisababisha kuishi, kwa sababu muziki ni kazi kama kazi zingine. Ninapofanya sanaa nategemea nipate pesa kuendeleza familia yangu na maisha yangu kwa ujumla. Mimi mwenyewe kwanza nina lebo mimi mwenyewe kama mimi TMK halisi, na studio ninayo. Kwa maana hiyo najisimamia mimi mwenyewe,
na kuna watu ambao wananisimamia wakubwa, watu wangu wako tofauti tofauti. Yani sio mtu mmoja kusema kwamba eti kuna mtu mmoja ananisimamia. Mimi na watu tofauti tofauti na kila mtu ana shughuli zake. Kwa hiyo mnapohitaji jambo wanawashirikisha na tunafanya kazi. Ushauri inategemea, unajua music inategemea kadri siku zinavyozidi kwenda umri unaongezeka. So kama umri unaongezeka majukumu nawe pia yanaongezeka vile tofauti na mara ya kwanza. Kwa hiyo sasa kama umedrop kwenye game sio ya kuiacha, na iachike game kwa sababu music tofauti na soka kusema kwamba eti mtu atacheza miaka fulani mnaacha. Lakini muziki naimba. Mfano mdogo tukiona mpaka nani wazee wetu kina marehemu Kulumo wamekuja mpaka umezeeka, ina maana alikuwa anaimba. Unaona bwana. Kwa hiyo muziki sio kitu cha kuacha. Muziki upo. Unaweza kukaa kwenye kiti na ukaimba na ukaruka vile vile. Ushaelewa bwana. Itakuwa ni nzuri kwa sababu zina tofauti kidogo. Nimejaribu kidogo kubadilika huko ndani. Staili zangu ziko tofauti. Alafu na uhakika kwa kuwa sasa hivi sasa hivi unaona na medias ziko broadcast zimeongezeka. Kwa maana sasa hivi sio zamani unapeleka nyimbo yako sehemu moja alafu sehemu nyingine unakuwa adundi. Sasa hivi anadunda kutokana kuna mashindano sasa hivi katika media. Social media nayo pia imesaidia. Watu watapata ladha nzuri kupitia na social media pia. Nishagawa siku za nyuma tulinitafia kidogo na mama na nyumba na mtoto ninaye mmoja anasoma huko Mwanza. Kwanza kabisa naweza kusema kwamba na shukuru mashabiki zangu wote ambao tumeanza nao toka mimi naanza game, walinipokea na wakati tamaa, japokuwa nimekaa muda mrefu sana. Unajua Juma huyu akija huwa anakuja kistari ipi, yuko makini kiasi gani, wanasana wanafahamu hilo. Naambia usikate tamaa kwa sababu kazi iko jikoni. Soon as possible kazi inakuja, album nzuri tu inaitwa Sauti Moja. Kwa hiyo wakae mkao wa kula short it. Naambia kitu kimoja tu, usikate tamaa na Juma. Juma yuko vile vile, Juma anaweza. Kila kitu kina muda wake. Kwa hiyo muda wake ushafika. Kabaki siku chache sana, mwezi wa 3 atasio mbali. Soon as possible. Vyote nilivyovifanya nafikiri ni elimu tosha, kwa sababu ukiangalia album 5 unajua ni vitu vingi sana nimezungumza. Ukifuatisha jinsi album zangu nilivyokuwa nikiandika, watajua umuhimu wa kuandika message. Najua muziki kwangu mimi naandika sana muziki wa message, ujumbe tu napenda zaidi kuliko ni muziki tu wa kuruka kata viuno nini. Unaona, napenda sana ni kuelimisha jamii. Kwa hiyo kama wasanii wapya wakisikiza album zangu watapata mengi sana kuzungumza nao katika fani zao. Na washauri wasitoke sana nje. Japokuwa muziki tu ulivyoanza hata sisi tulikuwa tunaimba hip hop kama unakumbuka. Na hip hop ni muziki wa United States. Ushaelewa. Lakini sasa imekuja baadaye umebadilika, kuna masengeli, sio mapiano. Piano kwa mfano, piano ni muziki kutoka South Africa. Mimi naona ni sahihi, lakini mimi sipendi muziki kufananisha. Yaani ufanane, bali muziki uko unafanana na kwa kidogo watu utashindwa kupata mashabiki wengi. Natakiwa badilike kidogo. Na tusumbua akili katika maandishi. Tukisumbua akili katika maandishi basi na imani kabisa hata style zetu tutajulikana kwamba ni wabongo. Ushaona? Vitu kama hivyo. Majitahidi tu kubadilisha style na midundo hiyo inabadilika kidogo. Ladha zinakuwa tofauti. Kuzungumzia kusikiliza mara kwa mara ni kwamba muziki, unajua muziki inapigwa, utasikiza muziki yote tu utake mstake, kwa sababu ukikaa unakuta ngoma inapigwa usitabidi usikilize. Kwa hiyo utasikiliza kutokana na kwamba ngoma imepigwa, lazima usikilize. Lakini uwezo ukatoka kwanza kusikiliza muziki wa sasa hivi wewe mwenyewe kwa ghetto, itakuwa ni ngumu sana. Utakuwa unasikiliza wewe ngoma za kwako ili kusudi ujue umekosea wapi au ufanye nini. Umeona bwana?
Msanii anaiti lazima utamkubali tu, hata mfanyaje. Kwa huko kwa sababu sasa hivi kuna Konde Boy. Ukimsikiliza Alikiba labda utasema hivyo, labda kina Zuchu. Sema sio msanii mmoja kwa sababu wasanii wengi wakali. Yeah. Sabandada. Ni mzuri anang'ara ng'ara mpaka kwenye kioo. Anapenda mgumu kama mimi, ampendi visho. Hajaungwa na wese la mchina, kaungwa na nazi huyo. Usilogo atingishe kiuno, injinia soba yo. Ataki watoto wadogo watampa nini huyo? Nipini kali huyo, nipisi nadhani uno. Nana mafumba huyo, chege mkamate huyo. Aje Kigoma huyo,